subscribe my channel. Thank you. Karibu katika Robby's Training TV, na leo nataka nizungumzie siri kadhaa ambazo zipo katika sanaa ya utengenezaji wa muziki, utengenezaji wa biti ya special. Kama ilivyo kawaida, tunafahamu kabisa kwamba muziki ni kipaji, na muziki wowote, haijalishi ni muziki wa kuimba, muziki wa upigaji wa vyombo, hivi vyote ni kipaji na huwa ni intelligence au maarifa fulani ambayo mtu anapewa binafsi. Lakini kuna watu ambao wamepewa kama zawadi, japo kuna watu ambao wanajifunza. Sasa yule ambaye analazimika kujifunza, inabidi atumie juhudi sana, kwa sababu hana kipaji cha moja kwa moja cha kuzaliwa. Kwa hiyo inabidi atafute juhudi na mbinu za hali ya juu ili aweze kupata maarifa yale ambayo aliyakosa. Na sasa siri ya kwanza katika utengenezaji wa biti, kwanza kabisa unatakiwa uwe mbunifu. Moja hiyo, ubunifu. Punguza ile tabia ya kusikiliza kazi za watu na kuziiga. Ukizoea hiyo hali, utajikuta unatengeneza biti kama za watu wengine kila wakati. Ubunifu wa kubuni vitu vipya vya kwako utakuwa ni mdogo. Sisemi kwamba tusijifunze kwa wengine, hapana, ni kitu muhimu sana kujifunza kwa watu wengine, lakini isiwe too much. Jifunze alafu design cha kwako, angalau kinafanana na cha kwake, lakini ni cha kwako. Alafu wakati mwingine pia tengeneza cha kwako kabisa. Unaona? Hiyo ni siri ya kwanza. Siri ya pili, utengenezaji wa biti ni unaendana na feeling. Mtu anaweza akakuimbia wimbo wake fulani, usitengeneze kama anavyoimba, ukatengeneza vitu vingine kabisa tofauti na anavyoimba, lakini vinaendana na anavyoimba na vinakuwa na feeling nzuri zaidi ya wimbo. Mtu kipiga unajikuta mtu ana feeling. Unaona? Utasikiliza hii biti ambayo nimeitengeneza, sina wimbo wala nimefikiria tu nikajikuta nina design kibiti cha namna hii. Kwa utengenezaji wa biti ni feeling, uwe na hisia fulani za kutengeneza biti. Kuna wakati unatengeneza biti unakuwa hauna mood ya kutengeneza biti. Ukijikuta hauna mood ya kutengeneza biti, it's better uache tu, usubiri mpaka wakati ambao unakuwa uko vizuri kutengeneza biti. Ikitokea unatengeneza tu from nowhere, hata kama mind yako iko vizuri, haijafunguka kutengeneza biti husika, utatengeneza biti haina mvuto sana, haina mvuto. Umeona? Hiyo ni siri nyingine. Siri nyingine katika utengenezaji wa biti ambayo ni common kabisa, unatakiwa ufanye juhudi za kufahamu aina ya muziki. Kwa sababu ikiwa kuna mtu atahitaji umtengenezee biti, alafu haufahamu aina ya muziki, atakuimbia wimbo fulani, then wewe utampigia wimbo mwingine, utampigia ladha nyingine. Yeye atakuwa na mahadhi yake ya muziki, lakini kwa sababu labda yeye atakuwa hana uwezo wa kutambua ni aina gani ya muziki anaimba, atengenezewe biti aina gani, anaweza akakuvumilia tu akaimba biti yako, lakini kiukweli wataalamu watasikia na watatambua kwamba huyu jamaa alienda opposite kwenye biti yake. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kufahamu aina za muziki, aina za biti au mahali mbalimbali ya muziki. Unaona? Siri nyingine ambayo naweza nikakupa, nasema ni siri chache tu. Siri nyingine ambayo naweza nikakupatia hapa, ni muhimu sana ufanye mazoezi ya kutengeneza biti. Mazoezi ya kutengeneza biti ni kitu muhimu sana. Vinginevyo unaweza ukajikuta unatengeneza kile cha kwako cha kila siku. Unaona? Plugins zinaongezeka kila siku. Muziki inabadilika, style za upigaji kila wakati. Mahadhi yanaweza kubaki yale yale, lakini vionjo vinavyobadilika kila siku vinaongezeka ili kutofautisha muziki uliopita na unaoendelea. Sawa? Muziki inavumbuliwa mingine tofauti. Kwa hiyo
inatakiwa ufanye mazoezi ili kuendana na hali, kukutana na changamoto zote ukazikabili. Mtu akija akakwambia nitengenezee lege, uwe na uwezo wa kutengeneza. Mtu akija akakwambia nitengenezee zuku, sebene, uwe na uwezo wa kufanya hivyo. Unaona, R&B, uwe na uwezo wa kutengeneza kwa sababu umefanya mazoezi. Unaona? Naam. Kwa hii ya kutafuta aina gani ya muziki unaweza ukatafuta ukajifunza mtandaoni. Ukatafuta aina ya R&B zikoje, utazisikia na utapractice. Lege ziko vipi, utajifunza, utapractice. Unaona? Vitu kama hivyo, watu unajifunza alafu unajikuta umefikia mbali tu zaidi na zaidi. Unaona? Maarifa mengine sio mpaka uende darasani, kwa sababu mitandao hii imerahisisha maisha. Vitu vyote vinapatikana mtandaoni. Kwa hiyo unaweza kufanya experience mbalimbali ukaongeza uwezo na uwezo. Unaona? Hizo ni siri chache ambazo zipo katika utengenezaji wa biti. Karibu katika chaneli yangu, tutaendelea kujifunza mambo mengi, na kuanzia wakati huu tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua biti kadhaa tunaitengeneza pamoja, tunaona. Ukiwa na kompyuta yako pia unajifunza kule, na ikiwa unahitaji sample ya biti ili ukaangalie namna ya vifaa vimepangiliwaje, unaweza ukakomenti hapo chini, ninakutumia sample fulani. Unaangalia vifaa vilivyopangiliwa, plugins zilizotumika na namna zilivyo mixiwa na kusetiwa, alafu unakuwa unajifunza na kuongeza maarifa. Ni kwa watu wenye interest tu na hii kazi. Kama hauna interest nayo inakuwa ni ngumu sana kujifunza, lakini kama una interest na muziki, sasa muziki wa utengenezaji biti namna hii, unaweza kujifunza na ukanielewa vizuri. Nikutakia wakati mzuri. Usisahau kusubscribe channel yangu, kwa maana kusubscribe ndio kama shukrani yako kwangu, ni kuthamini kazi. Ukiweza pia una comment pale chini, una like pia, hapo na kumethamini kazi hii. Asante kwa kunisikiliza. Tusikilize hii biti yangu kidogo. Isikilize, ni biti ambayo nimeifikiria tu. Nimefikiria feeling ikaja kwamba tengeneza biti ya slow kama hii, nikatengeneza namna hii. Just feeling. Sikilize. Alafu baada ya hapo tutakuwa tunagana. Karibu kwa video nyingine.
Subscribe my channel.